Sasa nisiye nikakwaza kidogo wengine. Hapo kwanza tukae. Naomba mwenyekiti wa wanawake na muomba. Mwenyekiti wa tabiruka. Naomba mtu mwingine akamwite. Katibu njoo huku, Pastor Rafael tafadhali nenda kule. Naomba unisaidie kumchukua bibi. Naomba mumlete huku, leo ni siku yetu. Kwa hiyo tunaomba wanaume tutawahamisha kidogo. Sawa. Sawa. Patia makofi bibi anapokuja huku. Oh yes. Mwenyekiti, ninaomba acha majukumu kwa mtu, naomba uje ukae hapa. Nisikuone umetoka tena hapa. Haya, kiti cha mwenyekiti, naomba wachungaji mtupishe kidogo. Jo. Ningekuwa ningeweza. Sikia, kila mtu ana muda wake. Amen. Neno nasema kulikuwa na harusi katika mji wa Kana. Yesu alialikwa pamoja na mama yake. Divai ilipowaishia, mama yake akamwa, alijua Yesu ni mtenda miujiza. Alijua Yesu anafanyaga mambo. Kwa sababu alikuwa na siri hizo, alimjua mtoto wake. Ikabidi aseme hapana, hatuwezi kukaa bila divai. Akasema, "Je, mwanangu aweza fanya kitu?" Akamwambia, "Baba, mama, muda wangu bado. Kuna wakati wa kuperform miracle na kuna wakati muda wa mtu bado. Huu ni muda wangu. Leo ni siku ya nabii Esther. Yes. Huu ni mwezi wangu. Ndio. And today is my birthday. Yes. Kwa hiyo leo nitapeleka meza kwa mtu aliye tayari kuichukua. Amen. Kwa nini utendewa? Kwa sababu ni muda wangu. Oh yes. Yesu akasema muda wangu bado. Muda wangu bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kuna muda. Kuna muda ambao unaruhusiwa tena miujiza ikaenda tu kwa mtu kwa sababu ni muda wa. Kwa hiyo leo wajua tu kwamba shetani ataka sitake, huu ni muda wa mamangu. Amen. Lazima nikamate ndoa yangu. Amen. Lazima nikamate kibali. Amen. Lazima nikamate kazi. Amen. Lazima utumwa wangu inuke. Oh, lazima biashara yangu ionekane. Amen. Kwa maana hatuko tu kwa wanawake, tuko na wanaume. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mwambie mwanaume ambaye ajaje, mwambie mama wangu amesema ni muda wake na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha nipange watu. Naomba msaidieni kumpokea mwenye kisara. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mume wangu. Kama mimi na mtu ni na matatizo na. Ndio. Lakini mwingine mwanaume hajatusupport. Gabi hajavaa tai, hajavaa kitu cha baba. Naomba kanitafutie uara papo haraka sana. La sivyo utakula tafuta matapa yako. Mwingine na mbona anabii mwanzo? Mbona tafuta uara papo? Wanaume lazima mwe mnatusupport vitu vyetu, tumeambiwa sisi ni wadhaifu. Kwa hiyo mkitusupport at least tunakuwa tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine. Leo ni siku ya unabii. Amen. Katika ulimwengu wa kimwili nilizaliwa leo. Amen. Katika ulimwengu wa kimwili kwa babangu na mamangu nilizaliwa leo. Katika ulimwengu wa kiroho nitakwambia baadaye nilizaliwa lini. Wewe just nifuatiliane. Ai! Bwana Yesu asifiwe. Na kibiblia mimi ndiye malkia pekee. Yaani ndo niliyeitwa malkia. Soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Kweli. Kama utakutana kuna malkia sijui fulani sifulani, utakuta tu malkia Esther. Amen. Kwa hiyo na mimi ninawakilisha kizazi hiki na dunia hii ya sasa. Malikia pekee sana. Na jina langu la Esther nikutazalisha mapema, sio la bibi yangu. Ah ah, na sijajipa mimi, kuna watu mnajipanga majina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo uwe uko tayari kabisa kutendewa kwa sababu vigezo vyote ninavyo. Sifa zote za kupasana mila kwa kwako ninazo. Leo maadui zako wako kwa shida. Leo nitaifanya kazi mpaka machoko. Sawa. Mama. Mama nitapiga kaptura
moja usiku nitakuwa na ibada na nyie hapa. Na kama karatu wapo watahitaji sana kuniona leo, basi mtaona pia na Mwanza, lakini nafasi naomba ni kwa Dar es Salaam tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba unyoshe mikono yako juu. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu shikaye maagano na rehema kwa watu wako. Wewe ni Mungu wa ishara na maajabu. Wewe ni Mungu haujawahi kushindwa na jambo lolote. Baba, siku hii ni siku ya mwanamke katika njia pia mwishi. Ni siku yetu umetupatia wanawake. Kuna siri nyingi umeziweka kwa mwanamke. Kuna mambo mengi umeweka kwa mwanamke, ambapo Baba aweza kufanya jamii kwa salama, aweza kufanya taifa likawa salama, aweza kufanya kanisa likawa salama. Unasema tuwapata wapi wanawake wanaomboleza na kope zao zikabubujikwa na machozi? Ee Mungu, wanawake wa kanisa hili wamekuwa waombaji, wamekuwa kikutumikia. Leo ni siku yao ya furaha. Naomba kawaondolee mizigo, kawaondolee masumbuko, kawaondolee jambo lolote linalomtia ghasia kwenye moyo wake. Mpe raha Bwana. Unasema umeona vema kutupatia ufalme kama kundi dogo. Baba, ninatangaza furaha siku ya leo. Natangaza amani. Natangaza amani kwa mwanamke. Natangaza amani kwa mwanaume. Naifungua mbingu Bwana. Malaika niliokuja nao wakamwagike kuanzia dakika hii. Wakawe na kila mmoja Bwana. Kila kitu kikachoe malaika. Kila atakayekuja mwenye tatizo akikanyaga tu hapa akakutane na majibu yake. Kwa kuwa leo ni siku ya furaha. Ni siku ya Malkia kuiandaa meza ili Hamani ajinyonge. Ee Mungu, usimwache Hamani akajificha. Naomba leo Hamani akajitokeze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Basi nakamkaribisha mwanangu Edmund. Karibu madhabahuni. Tunaenda kuingia na we start English service. So, sit like international woman, international man. Amen. Welcome.
to me. I cannot tell you now. Say. Completely, I'm ready.
Hallelujah.
Amen. I have a great honor welcoming to this service. Oh yes. Papa George and my mother, Prophetess Esther Bukuk, welcome to this service, and may Allah serve us today. I have a great honor welcoming to this service, all reverence. Welcome to this service, and may the Lord of my mother save you. In a special way, I would welcome the PMIC Jerusalem branch. Welcome to PMIC Shiloh, and may the Lord of my mother save you. PMIC Mwanza, welcome to Moshi branch, and may the Lord of my mother save you. PMIC Karatu, welcome, and may the Lord of my mother save you. May the Lord welcome in all. We welcome all the visitors in this service. Welcome, and may the Lord save you all. Amen. This is a very special day, and our message for today is going to say, today is my prophecy. Say, today is the day of my prophecy. Today is the day of my prophecy. I don't hear you well. Talk it loud and tell your neighbor, today is the day of my prophecy. Today is the day of my prophecy. You talk to your neighbor as if you don't understand. Today is the day of your prophecy. Do you get to... Today's prophecy is Esther is setting out a table. Yes. Queen Esther is setting out a table. When Esther is setting a table, your Haman must die. Yes. What does that mean? The enemy of your life must die today. Yes. Today is the day of your prophecy. Yes. King Isaiah is saying in the book of Isaiah, on the death of King Uzziah, I saw the Lord sitting on his throne with a mighty hand. And he sang, and his cloth was all over the temple. Do you know what about that? When your enemy is going to die, when your Haman is going to die, you are going to see the Lord. Amen. You are going to see the Lord. You are going to see the Lord. You have not yet seen the Lord. Amen. You have not yet get that the type of job that you wanted. You have not yet get married. Today is your day. Amen. I'm here as a daughter of prophets. Prophetess. To tell you all. Today is your day. Today is the day of your prophets. Your Haman must die today. You are not just to say as Isaiah said. When King Uzziah died, I saw the Lord. Amen. Today is the day that you're going to say. Amen. Then number one, prepared your table. Amen. I saw the Lord. Amen. My Haman has died. Today is the day of a prophecy. Amen. To start with, please read for me from the book of Luke, chapter 8, verse 43. Luke, chapter 8, verse 43. Luke chapter 8 verse 43. Chapter 8 verse 43. The book of Luke chapter 8 verse 43. The Bible says, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. Carry on as verse 45. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, someone touched me. I know that power has gone out from me. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet. In the presence of all of the people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace. Amen. This was the woman with the issue of bleeding. The Bible is saying this woman has been in this trouble for 12 years. Ask your neighbor, how long have you been in your trouble? How many of you have been in your trouble? But then this woman took a step forward. It was Jesus.
in a crowd of people. And at this particular time, in the ancient time, the Israelites, when the woman was bleeding, she wasn't supposed to come into congregation. She was not to come. She was not supposed to mix with other people when she was bleeding. Mm. But then at this particular step, this woman decided to make a step. Oh, yes. What do I want to tell you? Uh-huh. For today to be a prophet, uh-huh. you need to make a step. Oh, yes. It starts with you. Uh-huh. You need to tell yourself, uh-huh. it is enough with this tribulation. Oh, yes. It is enough with this poverty. Amen. You have to come out of it today. It needs to start with you. It needs to start with you. Uh-huh. No matter what tribulation you are facing, no matter what are the taboos around you, uh-huh. no matter what are the norms and customs that are around you, uh-huh. at this particular time of the Bible, uh-huh. the women in Israel, yes. when they were bleeding, they were not supposed to mix with others. Uh-huh. So at this particular time, uh-huh. this woman made something that was not permitted in the society that she was living into. Yes. What do I want to tell you? Uh-huh. No matter what is the society around you feeling like, uh-huh. no matter what are they believing in, uh-huh. you are the one who knows how hard uh-huh. and how hard uh-huh. your shoes is hurting you. Uh-huh. You are the only one uh-huh. who knows the pain of that poverty you're passing through. Uh-huh. You are the only one uh-huh. who knows the troubles uh-huh. of jobless situation that you have. Absolutely. You are the only one uh-huh. who knows uh-huh. how hard it is. How pain is it to be barren? Certainly. You're the only one uh-huh. who lies alone at night yes. and say, if and only if uh-huh. I had a man in this place, yes. if and only if uh-huh. I would have been married. Uh-huh. You're the only one passing in that loneliness situation. Uh-huh. You're the only one who feels uh-huh. how hard and how deep your trouble is. Yes. What do I want to tell you? Uh-huh. Don't be disturbed with what the society is telling you about. Mm. Because you're the only one who feels the pain. Amen. As long as you know this is the prophetess of God, uh-huh. what is troubling you? Mm. What is that situation? Mm-hmm. If this woman has been suffering with uh-huh. bleeding for 12 years, uh-huh. and then she met Jesus, uh-huh. mind you, she did not have a meeting with Jesus. Uh-huh. Yes. She did not tell him. Uh-huh. She did not tell him, can I have an appointment with you, sir? Uh-huh. There are things I want to tell you. Yes. No, she didn't do that. Uh-huh. Nor did Jesus call her uh-huh. in the midst of the congregation uh-huh. and tell her, woman, I see this issue. Yes. The Bible that we read here, uh-huh. Jesus did not call her. Yes. Jesus did not call her. Oh, yes. But what moved her uh-huh. from the trouble she had, uh-huh. she said, no matter my situation, uh-huh. no matter it is not allowed, uh-huh. I'm going just to touch his cloth, oh, yes. and I'm going to get healed. Uh-huh. No matter your situation, oh, yes. no matter that my mother doesn't call you in front yes. for prophets, no matter the sons and daughters of Mama One doesn't you call you for prophets, uh-huh. yes. as long as you've reached here, uh-huh. you've touched the cloth. Oh, yes. And if you've touched the cloth, uh-huh. your issue is over. Well, I am here to prophesy. Prophesy! Mama One. Prophesy! Every situation you're passing. Uh-huh. Every bad situation. Yes. Today is the end. I today is the end. I today is the day of prophecy. Today is the day of a prophecy. I receive. Please, let's carry on from the book of Luke, chapter 4, verse 21, please. Luke chapter 4, verse 21. Yes, please. And he began by saying to them, today this scripture is fulfilled in your hearing. All spoke well of him and were amazed at the gracious words that came from his lips. Isn't this Joseph's son? They asked. Jesus said to them, surely you will quote this proverb to me. Physician, heal yourself. Do here in your own town what we have heard that you did it in Capernaum. I tell you the truth, he continued. No prophet is accepted in his hometown. I assure you,
that there were many widows in Israel in Elijah's time, when the sky was shut for 3.5 years, and there were severe famine throughout the land. Yet Elijah went to send to any of them, but to a widow in Zephrah in the region of Sidon. And there were many Israel with leprosy in the time of Elijah the prophet. Yet no one of them was cleansed, only Naaman the Syrian. Amen. Here, Jesus was in his town, and he was prophesying to people. He was trying to heal his own people. But then his own people denied him. They said to themselves, isn't this the son of a carpenter? Is this the son of Joseph, the carpenter that we know here in town? But then what did Jesus tell him? At the time of Naaman, there were many people in Israel with leprosy, but only Naaman was healed. What do I want to tell you? There are so many people in Moshi. There are so many people in Tanzania. But then this prophecy has come unto you. Amen. What do I want to tell you? You are not here by chance. You are here by choice. You're just here by choice. You are here for a reason. Amen. You are here because God, or most of all, because God loves you. Amen. You are not here just by chance. Because there are so many people in Moshi. Some of them haven't even been able to step onto this temple. Some of them haven't even been able to hear about this news of a new prophetess in town. Some of them haven't been able to be delivered. There's so many people out there suffering, being captives of the Satan yokes. There's so many people out there that's abounded in the bondage of Satan. But then they have not had this news. What do we want to tell you here, sister? What do I want to tell you here, brother? You have so much privilege. You are just like the Naaman in the time of Elisha. Amen. You are just like a Sarepta woman at the time of Elisha. Amen. The Bible is telling us in the book of Kings, there was famine in the land of Israel for a good 3.5 years. But then this widow of Sarepta, only by feeding Elisha, she did not die with her children. Amen. Because the Bible is saying in the book of Kings, at the time when Elisha approached her, she said, I've left with only one loaf. Yes. Only one loaf. And a bit of oil. So she would have used that loaf and a bit of oil for that particular day, and she would have died. For sure, the loaf of bread and the little oil that she had could not suffice her for the whole of the 3.5 years. But only because she believed in Elisha, she managed to live throughout the famine. Amen. What I want to tell you, no matter what is the situation, no matter how captive this you are in the yoke of Satan, this is the time for you to be getting out of that bondage. You're just like the Naaman at the time of Elisha. There were so many people in Israel with leprosy, but it was only Naaman who was healed. Amen. One who is going to be saved. Amen. No matter how much it's going around. Amen. We have seen so many things are happening. But then with the hand of the prophetess, we are going to be okay. Amen. With the hand of prophetess, it is well on our side. Amen. And your neighbor, it is well with me. It is well with me. With my prophetess, it is well with me. With my prophetess, it is well with me. What do I want to tell you? Just believe in your prophetess. Just believe in her. Amen. Feel yourselves, you're so much privileged to be here. Amen. Because there are so many people. Why are they not here? It is just because God has chosen you and you alone. Amen. It is just because God has loved you and you alone. Amen. So feel yourself privileged. Yes. And whatever has been prophesied, it must come really into your life. Amen. Just because God has given you an opportunity to hear it. Amen. Just because you've heard it, it is going to be well with you. Amen. No matter it is not well today, but then today is your prophet. It has not been well with you yesterday. It has not been with you last year. But then today is your day. Today is your day. Prophesy as a daughter of God. Today is your day. I see. Will turn into
your way. Today is your day. You're going to be moved. Amen. Please read me for me from the book of Jeremiah, chapter 11, verse 19. Jeremiah 11, 19. Jeremiah chapter 11, verse 19. The Bible is saying, I have been like a gentle lamb led to the slaughter. I did not realize that they had plotted against me, saying, let us destroy the tree and its fruits. Let us cut him off from the land of the living, that his name be remembered no more. These are the people in the book of Jeremiah, at the time of Jeremiah. These people are making plans against Jeremiah. They are saying we should cut him, we should slander him, so that his name will be no more. What do I want to tell you, sister? What do I want to tell you, brother? There are still wicked people in the world we live. There are still wicked things in the world we live. But what do I want to tell you? If Jeremiah suffers, you're going to suffer also. You're going to pass through it with victory. Because no plan that's against you that shall stand. Amen. The Lord is saying in the same book of Jeremiah, plan that God has for us, with the plan of prosperity, with the plan of good things. No matter they are not here to you today, just know that God has a good plan for you. No words shall come against you. Amen. The weapon that is formed against you that shall prosper. I receive. Here's the daughter of prophecy. Tell you that it is well with you. I receive. The weapon that will the any of your enemy has formed that shall prosper against you. I receive. Some weapon shall prosper against you. I receive. It is going to be well with you. Amen. It is going to be well with you. I receive. I'm going to wind up from the book of Acts of Apostles, chapter 4, verse 3. Acts of Apostles, chapter 4, verse 3, please. Acts of Apostles, chapter 4, verse 3. Yes. The word of God says, they seized Peter and John, and because it was evening, they put them in jail until the next day. But many who had the message believed, and the number of men grew to about 5,000. The next day, the rulers, elders, and teachers of the law met in Jerusalem.
I'm questionable, you
Yes, yes, yes. So that we can hear and we can see something, because the spirit of my mom is inside us, so that you'll use us for your glory, not for our glory, but for your glory. Thank you, because you are going to use us in powerful way. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Yes. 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 I can prophesy. Is from miaka kuanzia 10 na hapa katikati. Kutoka 10 hajafika 20 hapa katikati. Hajafika 14. Yes. Huyo binti na mwanangu. Mwanao. Prophesy. Yes. Kabla hujapata kabisa ujaanza kujifungua watoto. Ulishai kupata mimba ikatoka. Ushe pata mimba ikatoka. Yes. Oh, tukufu glory. Hii pasi mbeka. Zo. Mungu wa maana biasa anakuhudumia dakika hii. Amen. Sikia, zungula kukwambia hivi ni nini? Yes. Nasikia sauti inatoka madhabahuni inaniambia kwamba familia yako imekuwa ikipitia kwenye wakati mgumu sana. Hapa ulipo umekuwa ni mwanamke uliyekosa amani. Huyu mtoto wako anaenda mpaka shuleni alipo. Yes. Na pato anakuwa anapatwa na maumivu makali sana ya kichwa. Na paka ukimfuatilia vizuri kuna sana kwa kama anapoteza fahamu. Ongea kwenye maiki. Mungu wa mambo anataka kumfungua kuanzia sasa. Sio anataka kumfungua. Rapa pazana. Na kama sasa
nikija kwenye hii nakuja kwenye masuala ya ndani, nikikwambia ndani unaelewa, nakuja kwenye masuala ya ndani, naona kuna magomvi, kutokuelewana inakukosesha amani. Naongea na wewe, Mungu wa mambo leo ndio anakufungua katika jina la Yesu. Glory! Mungu wa mambo atamfungua huyu binti. Yuko wapi? Yuko nyumbani, alirudishwa shuleni, anadaiwa. Alirudishwa shuleni. Yeah. Your case is over from today. Yes! Mama, is there anything to add? Welcome. Kusumbuliwa na miguu pamoja na shingo na mabega. Ndio. Nasema na wewe. Ndio. Na kuna wakati umekuwa na shida ya kichwa maeneo haya hapa. Sauti yako tafadhali. Ndio. Unavyokiri ndivyo Mungu anakwenda kukuondoa kwenye hilo tatizo. Oh yes, glory. Ndio. Itakapoenda kukuombea. Muombe tesha time. Na kutoa kwenye zama na pausa magonjo. Yes. Chomoka. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Chomoka. Katika jina la Yesu Kristo. Sikia kama mwanabii. Yes. Kutoka Mwanza.
ongeza makofi na vigelegele pale. PMOC Mwanza jamani, ongeza tena makofi na vigelegele pale ulipo. Basi wakati huu tena pia kupoteza muda, ninawaleta kwenu PMOC Dar es Salaam branch. Wakati huu mmoja kali sana. Ni uhaya. Wakati huu kujiandaa kwa nyimbo mbili. Karibu Dar es Salaam, Mungu wa mama na Esther. Vigelegele makofi. Nalema na vifigo. Dar es Salaam. Wanatembelewa na malaika. Vile mama kaachilia ile heavenly defender ya malaika, najua kuna watu wanatamani kutembelewa na malaika. Nikiwa kama mwana wa nabii. Yes. Katika hii madhabahu kuna hizo serafi. Aha. Ambaye anaenda kutembea na mtu siku ya leo. Oh yes. Kuna hizo serafi anaenda kutembea na mtu siku ya leo. Ndio. Pia mwezi Dar es Salaam mko wapi? Usiende kwani waite watu wako, acha kuna I'm
one is Jesus. Usaidizi wa malaika na maono. Sasa mvueni viatu watembee aende akakaa. Unajua hili zina upako vinasumbuana kidogo. Atakataa usaidia dada huyo. I'm
wakati huo kwa Mwesi Mwesi wakijiandaa kwa nyimbo nyingine tena moja. Tunamkaribisha mwana nabii kutoka Mwanza. Acheze nyimbo moja kwa sababu ya mwanza. Yeah, but I'm going to go for you.
michezo. Ongeza makofi na vigelegele pale mlipo. Basi wakati huu bila kupoteza muda, nawaleta tena kwenu pia Mwasi Shilo. Kwa haraka kidogo, makofi na vigelegele pale mlipo. Twende kazi. Est-ce qu'il y a un fond de Jésus ici? Il y a un fond de Jésus. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Feel son. Hallelujah. Hii inaitwa Fanda Nayo. Somebody say Fanda Nayo. Fanda Nayo. Alafu ukiwa unasema Fanda Nayo unasimama tunacheza kwa pamoja. Hallelujah. Huku unashangilia kwa nguvu sana. Hallelujah. Huku music inakwenda kwa nguvu. Hallelujah. Huko naombea jirani yako aliyesema kwamba haitaki kufanya hivyo. Est-ce qu'il y a bien le gérer? Il y a ça kuzumba huyo. Est-ce qu'il y a un fou de Jésus? Il y a un fou de Jésus. Il est comme un fou de Jésus. Weka mkono juu na fou de Jésus. Yes. Na kotombo la nzambe. Sama selenge.
sasa. Ah, imependeza, imependeza. Ongeza makofi kwa Yesu kwa yuko. Basi wewe unafanya muziki au ngoja. Wapi mshona mzuri? Sasa makofi na vigelegele kwao sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Eti wale walioka. Haleluya Bwana Yesu asifiwe tulioka wote. Barikiwe sana. Haleluya. Amen. Eh. Abio walioka, Mungu akubariki. Haleluya. Mbariki, mbariki na leka, mbariki. Eh. Mwache blessing. Hapa kila kitu ni baraka. Kuingia tu hapa ni baraka. Haleluya. Wangapi wanaamini hivyo? Kuingia hapa ni baraka. Amen. Ah, naweka vitu sawa. Sasa wakati wanaweka vitu sawa, nataka niombe kitu kimoja. Msituone sisi tunacheza hapa. Kazani labda miili yetu labda ina kuikaga petroli au unajua unapocheza unichezei mimi au sikuchezei wewe hapo yani unaona niangalie. Mimi sikuchezei wewe. Unaweza kwa labda anacheza sana hapo kwaona nakuchezea wewe. Wewe mimi ninapocheza hapa unakuta namwambia Mungu labda. Mungu ninacheza. Angalia labda natolea mfano biashara yangu. Amina. Angalia masomo yangu. Amina. Angalia huduma yangu. Sasa wewe mimi nacheza unanishangaa. Unaona shida yako ilipo? Sasa nafikiri umejifunza kitu. Wangapi wamejifunza? Eh, kwa hiyo tunacheza eh? Amina. Usipocheza 5 6 7 Yes, is a witness. Sasa tunataka ya kwenu ambao mmeifanyia zoezi. Hapo hapo mlipo, hakuna kuondoka. Hey. Tumekupolewa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari.
Nabii Esther, Bwana Yesu asifiwe sana. Tena namshukuru Mungu mama yangu Nabii Esther kwa kunipa nafasi hii. Tunajua muda umeenda jamani, tutavumiliana tu hivyo kwa hii kile kidogo kichache. Mama nashukuru kwa nafasi hii. Hizo dakika nitakazosimama zinawatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuko sina mambo mengi sana, nilikuko tu nilikuko na kichwa cha ujumbe cha somo kilichokuwa kinasema mwanamke shujaa wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia mama yetu Nabii Esther makofi. Moja kwa moja bila kupoteza muda kwa sababu ya muda wetu umeenda na nini. Tunajua wakati mwingi tunapozungumzia au tunapoongea kwa habari ya mwanamke shujaa, ni lazima ujue katika kila jambo Mungu anapotaka anapokusudia kufanya jambo kunakuwa na kiongozi, na kupitia kiongozi huyo
ushindi unaweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa PMYC Dar es Salaam, tunaona PMYC Mwanza, tunaona PMYC Nyumba ya Mungu, tunaona PMYC Karatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Moshi ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amesimama katika nafasi yake kama mwanamke shujaa, ambaye ndio maana tuko mahali hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Basi tunajua siku zote, lakini katika maisha yetu tunajua yuko shujaa ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye huwa anamtumia mtu katika kundi hilo katika kuwaongoza wale watu. Na hivi tunaona habari ya mwanamke mmoja shujaa aliyeshinda vita. Na mwanamke huyo alikuwa ni nabii kama vile mama yetu alivyo nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mama yetu nabii Esther alivyo nabii. Kwa haraka tu kidogo, nataka Pastor Mtui, naomba tu unifungulie kitabu cha Waamuzi ile sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia tu maandiko, hata tutaenda kwa ndani sana, ila kuna kitu tunataka tujifunze. Waamuzi sura ya 4. Kuanzia mstari wa hebu soma kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Waamuzi sura ya 4 kuanzia mstari wa 4, neno la Mungu linasema. Basi Debora nabii mkewe Labitoni ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Ndio. Naye alikuwa chini ya Mwaloni, chini ya mtende wa Debora, kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima vilima ya Efraim. Naelea mpaka mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8. Okay. Katika nchi ya vilima vilima ya Efraim, wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akamuita Baraka wa Abinoam toka Kedesh Naftali, akamwambia, "Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawatoe kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni? Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake ya pili hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako." Baraka akamwambia, "Kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi." Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wakati huu ni nabii Debora, wakati ule wana wa Israeli wakakwea kwake ili akapate kwenda kuamua. Na kwa sababu nabii ni mtu anayesikiliza sauti ya Mungu, Mungu akamsimamisha kama mwanamke shujaa aliyeweza kuwasaidia wana wa Israeli katika vita waliokuwa nayo dhidi yao na Sisera. Kwa hiyo tunaona kwamba nabii akamwambia akawatuma watu akamuita Baraka, akamwambia kwamba amepanga vita, akavipange vita ili awavutie watu katika mlima wa Tabori. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaona katika sikukuu ya leo ya kina mama, kuna mwanamke shujaa ambaye amesimama kwenye nafasi yake. Ndio maana leo tuko mahali hapa. Na Mungu amesema naye, kwa hiyo amepanga vita vyako, amesema tuwavute maadui zetu katika mlima wa madhabahu ya PMYC. Yes, ndiye Bwana Yesu makofi. Hey. Kwa hiyo meza ambayo mama yetu ameiandaa mahali hapa, siku zote Daudi akasema, "Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kikafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu." Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba anayeandaa meza anayeandaa meza ni kwa ajili ya kuiangusha meza ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anayeandaa meza anaiandaa kwa kusudi la kumwangusha adui yako. Hivyo kama mama yetu amepanga meza mahali hapa, au kama kuna meza ambayo ni wakati wa Esther alipoandaa karamu, ilikuwa ni wakati wa kumshinda Amani, ilikuwa ni wakati wa kushinda vita, ilikuwa ni wakati wa kushinda maadui zake. Hivyo wakina mama, leo tunayo furaha kubwa kwamba tuko na mama yetu nabii Esther. Oh, yes. Amesimama kama shujaa. Amen. Kama nabii wa Bwana. Amesimama kama mtumishi wa Mungu. Yes. Amesimama kwenye nafasi yake ya ushujaa. Kuna mahali lazima anakupeleka. Ameiandaa meza ili adui zako wakapate kuwa chini yako. Bwana Yesu atibiwe. Amen. Haleluya. Amen. Pastor, naomba kwa haraka nifungulie Esther 7 unisome mstari wa